Lai. Ah, Moi yenyewe, Moi is a scam. Wah, that's a lie. Yani scam aje, aje sasa. Yani, yani uoni 2020 kuna kisirani bana. Kisirani gani bro? Sina gas kwa nyumba, pesa imeisha. Yani, you Kenyans don't even. Yani lazima mblame kitu, sasa si alikufa peke yake. Mimi nikwambia, tafuta kitu ya kufanya mazee. Tafutanga kitu ya kufanya. Wa. Walai. Walai msee msiponichangia pesa mimi nakuwa chokora walai. Msiponichangia pesa ya rent nakuwa chokora. Ah, wa. Sawa kesho tu. Nauma bana. Nabidi uzoe.